Hotuba ya rais leo hajaangazia sana maisha ya mwananchi wa chini. Alituambia ni hustler bottom up. Unaona, ametuambia hustler bottom up, lakini hakuna kitu anatufanyia. Sababu kiangalia anaongeza mafuta ya gari, anaongeza mafuta kila kitu, anaongeza bei za unga, anaongeza kuchukua paka kitambulisho, na kitambulisho ni bure. Anaongezea parking kama sakaja. Unaona, sasa na hiyo inatukasirisha sana kama wananchi wa chini. After school fees ndio yeye ametuongezea na tuna wanafunzi shule. Badala tupunguzie hata tulisaidia na help, tusaidie na hii ilito na kibaki. Yeye tu ni ukata. Kutulipia nusu. Lakini sasa tufanye aje? Tuendelee kuumia hivi. Juu kila kitu kishapanda, hata nyumba itapanda. Sasa tuende tuishi wapi? Ndio El Nino funds zilitoka, badala angetupampia hata kwa education hiyo funds. Hatujui zilienda wapi. Atupange vizuri. Sisi kama wananchi wa chini tujipange, tukue at least na kitu. Hatuwezi kuwa tunaumia hivyo kila siku. Na ni rais wetu. Unajua alitu promise. Saa hii wetu kusoma kwa gazeti, tunapanga, tunatenga, tunapangua. At least anachangamke kidogo. Nilikuwa na expect aongelee mambo ya mafuta ya gari. Unaona? Kitu ameongea kwa parliament, kwa senate yote, hakuna kitu ya maana ametuambia kama okay wa Kenya. Mimi nikishika kitamba yangu ndo chakula yangu nakula hapa. Wananchi wametoa hisia tofauti kufuatia hotuba ambayo Rais William Ruto ametoa akiwa bungeni. Katika hotuba yake, Rais William Ruto ameangazia masuala tofauti yakiwemo ujenzi wa nyumba za bei nafuu, kuwepo kwa mbolea iliyoripiwa ruzuku na usalama nchini. Wananchi wanasema kuwa hotuba hii imeenda kinyume na matarajio yao. Nikiripotia runinga ya KAK, jina langu ni Kelvin Mushiri.